Ukionja maji. Na ni tamu. Sasa kwa nini yako na shida? Kuna msijaipiga maji saya. Nataka kujibu umeloa hivi. Sasa nimegwama tu katikati yao. Kuna mtu unakuwa rafiki naye karibu, baadaye unapata anakugeuka. Chakula huko yenye ningemiss ni ugali, lakini wewe unanipikia sasa. Hivyo ndio tulimdanganya kwa landi, watu wanachunguza wakisikiliza majirani. Kenya kweli kama hujaoga. Mama Chimi, video ya leo ni juu ya nini sasa? Video ya leo. Sijui. Nobody knows but you apparently. I don't know either. Sasa Mtu kwa video inafaa kuwa amejipanga, si ndio? Mimi nimejipanga, niko sawa. Tutaongelesha tu maswali. Yani nimejipanga hapo hapa. Unajua tunakaa tukiongea. Unajua tunakaa tu tukiongea. Tunapiga hapo ma story. Alafu ndauliza yako chupili maswali. Alafu no, you can just say no comment. Okay. Pia tunakunywa hapo coffee. To interview chupili. Hivyo ndio tulimdanganya, hivyo ndio nilimdanganya. Alikuwa amekataa kuchukua video, nikamwambia coffee na akasema sawa. Kudanganya, lying. Sasa amedanganya tukunywa coffee ndio niku. Coffee ingekuwa kupata coffee ndio umedanganya. Oh yeah. Mchezo yako, si ndio? Sinafaa tuongee Kiswahili kwa video, si ndio? Kwa sababu watu wengi wanapenda Kiswahili. So, unajua huyu tata yangu pia ameishi Kenya muda. Familia yangu wote tu tumeishi Kenya. Sasa nataka kumuuliza kwa maswali juu ya Kenya, venye ilikuwa na nini na tuone. Yaani tunapiga kwa story tukikunywa coffee. Yeye alikuja Kenya akiwa 2 years. Lakini pia amekaa miaka ngapi? 7, 8. 9. Oh wow. Ilikuwa 9 na we were 11 days away from 9. So, Mama Chimi, muulize kwa swali sasa. Tunataka kupiga story tu. Muulize kwa swali. Mimi naweza, but naona wewe anakujibu Kiswahili na mimi nikiuliza anajibu na English. Sasa heri wewe uulize ndio ajibu na Kiswahili. Kwa anakujibu vizuri, mimi anajaribu kugeuza kunijibu kwa English. I feel more comfortable talking to you in English. Swahili. Anafeel comfortable na mimi na. Ama niandike swali alafu na kutumia wewe muulize. Mama Chimi. Je, unapenda coffee? Yeah, napenda coffee. Chupili. Kala yako best ni gani? Yellow. Alafu kati ya Kenya na US ulipenda kitu gani sana, ama utafauti gani yenye ulipenda sana hapa US na yenye ulipenda Kenya? Ulipenda kitu gani kubwa yenye iko different huko na hapa? I think people are more genuine in America or something. Alafu kitu kingine hapo mnanuza. Yaani hapo watu wakipenda ama wakipendana waezi fake. Wapi? Hapa. Hakuna kufake ati hapa wanajaribu unapenda mtu ati una pretend unapenda mtu lakini kumbe umpendi. Hapa inakuanga Kenya imekuanga hivyo sana. Sasa kuna mtu unakuwa rafiki naye karibu, baadaye unapata anakugeuka. Hapa Amerika kuna wengine wamefanya hivyo pia. Si wote ni wakamilifu. Kuna wenye waligeuka mzee bado. Sasa bado watu wengine wanageukanga, but wacha tuseme lakini unajua wenye tumekuwa nao. Unajua wanaweza onyesha baadaye na nini na lakini kuna ile yani unaonyesha tu kweli. Unajua sasa ile unaonyesha yani ukiwa mbele ya mtu una BF zaidi nini. Hata mimi nilikuwa na hiyo uoga ya kuile yani una act. Si ati sikuwa napenda watu lakini una act unakuwa mzuri zaidi mbele ya mtu hata kama hutaki kukaa naye sana. Yani unajaribu aje kukaa mzuri. Si ndio unajaribu yani ilikuwa hivyo. Hapa Kenya. Yani ilikuwa kitambo sio sana. Kwa sasa iliishia kitambo yani ilikuwa miaka za kitambo. Na wewe unaonaje different Kenya na hapa? Wewe unaona watu wengi hapa wanakaa really wanaweza kuwa na urafiki ya ukweli ama hapa mimi sijaona watu wakiwa ati
Watu hapa. Lakini iko Na mchezo sana. Lakini iko utofauti. Unajua Kenya sisi tulikuwa wazungu. Sasa tulikuwa tofauti. Ilikuwa iko utofauti. Lakini unajua hapa mtu asipokupenda hata anaweza utajua tu mara mingi. Tena unaweza ona tu. Lakini unajua kwa sababu mimi napenda hapo watu sana wako na umoja nini. Sasa mtu akifanya kitu na wewe anafanya ako na roho moja, sio ile ati anakaa na pretend ama. Unajua sisi tukiishi Kenya juu sisi tulikuwa wazungu, wengi walikuwa wanafanya muzaa. Tuseme kukua na rafiki ni ngumu kwa sababu wengi wanakuchezea tu. Wanataka wakuwe karibu na wewe ili wafaidike kitu moja au nyingine, alafu baadaye unapata kumbe walikuwa wanakuchezea hata si rafiki yako hata. Hiyo mimi nilikuwa nachukianga sana. Tafutako Jubilee swali sasa muulizeko kwa sababu mimi nikiuliza anajibu tu na Kiingereza. Jubilee. Question number 1. Wewe unamisi nini Kenya kando tu na najua wamesema watu hapa na huko different, hiyo umeelewa vile na kabla, lakini kando na watu nini unamisi Kenya? Namisi nyumba yetu. Nyumba kila mtu najua kwao wanasema nyumba na compound. Ningetaka watoto wenyewe wako wadogo wacheze hapo. Na mates nyumba na compound hiyo ndio. Na chakula huko? Chakula huko yenye ningemiss ni ugali, lakini wewe unanipikia sasa kila kitu yenye Jubilee angehitaji Mama Jemia ameleta hapa sasa. Sasa mambo iko sawa. Iko sawa. Halafu na ugali unapenda kukula na nini sana? Kitu best ni nini na nini? Labda samaki ama pork. Mimi samaki sipendi na ugali. Samaki hata samaki na ugali. Samaki sipendi. Mimi samaki ninapenda ni fillet. Napenda fillet tu na nikule kama sandwich ama plain hivyo. Lakini samaki ya mifupa hata omena. Lakini ni tamu. Omena ulipika ilikuwa tamu sana. Ujuzi ulifurahia. Ilikuwa tamu. Labda hujaipigiwa kijiko vizuri. Unapikanga samaki unajua tena kitu kingine ni sipendi. Ikikuwa na supu ile nyepesi ya maji. Sipendi. Pengine ikiwa supu mzito pengine naweza penda. Ya omena ilikuwa mzuri juu ilikuwa fry. Haikuwa na supu ya maji. Ulienda hapa kupigia kwa maji ndio ukupenda. Sasa hiyo ndio. Hata yako inakuanga hivyo mara nyingi. Kuna msijapiga maji saya. Bado ni maji kuliko venye ningetaka. Mimi ningependa kama fry. Kula wapi fry ndio unataka? Si kama hiyo omena. Sasa ni siku moja hujai kula. Si ninakwambia hiyo siku ilikuwa mzuri. Anaona tu kwa macho na anaogopa. Na sasa unajua sikia mimi nikichukua ugali samaki tu venye unapikanga sikia nataka kujibu umenoa sasa nimegwama tu katikati yao Sasa inakuanga supu ile nyepesi yenye ukiweka ugali hata ichapaka ugali vizuri. Sasa hakuna ladha. Kwa hiyo juu inakuanga nyepesi. Unaona? Mimi napenda ile supu tu mzito tu manyanya na kitunguu yenye ukichota yani ni mzito. Mimi nakumbuka nikioleka kwako mimi sikuwa napika omena sana. Wakati nioleka kwako nilikuwa na karanga hiyo na tulikuwa tunakula tuna wewe mzuri. Wewe hujawahi ringa na omena. Ile na tulikuwa tunaweka nyanya ile tu ya mafuta na kitu na chumvi peke yake. Hiyo fry pia si mbaya. Na ulikuwa unakulanga tu sana na fry si mbaya. Kitu yenye sipendi sana kwa samaki ni supu iko ya maji. Na kama hata ni tamu nilikuwa nakula. Anapenda ya supu mingi. Supu. Anapenda. Wewe acha hiyo supu kukua. Samaki yake ni tamu. Ni tamu inaweza kuwa tamu lakini sipendi ya ugali na samaki niko supu ya maji sipendi. Alafu unasema unakula yangu ya maji na hata hujawahi onja. Ni hivyo yenye unapikianga watoto hiyo kwangu. Sasa sikia kwangu hiyo ni maji hiyo ni maji mingi na ni tamu. Sasa maji ni tamu sijasema si tamu lakini kitu ya kushangaza anasema wote na hata hajawahi onja. Naonjanga ukionja maji na ni tamu. Sasa kwa nini yako ni shida? Ni tamu lakini sipendi hivyo. Watoto wanapenda supu. Hata mimi napenda. Kitu inaweza kuwa tamu na upendi. Indomie ni tamu na unapenda kweli? That's just because it's bad for her. No, she doesn't like it. Hata Jubilee kwa amependa ndiye ameanza juice. Yeah. Lakini sasa Indomie ni tofauti.
Alafu nini nyingine yenye wewe huwezi penda? Kuna hizo samaki zangu, hizo sardines. Vitu za mkebe, labda ni nyoka hata. Si nyoka. No, in hot sauce. I hate hot sauce. Okay, well, that's it. Hata hiyo samaki. Hey, tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko kabisa. Sasa hiyo samaki, hiyo sardines na pilipili ni tamu. Lakini nyinyi mnapinga. So kila mtu atakuwa na kitu yenye anapenda. Juzi nisimedi hapa mpaka Luisa isani wewe ama nini. Finally we can team up against you. Sasa wacha video iishie hapa. Lakini hapa. Hey, that's your problem. Hapana, hiyo samaki ndio ilikuwa inasimama. Kama nilishangaa. Sasa hiyo ndio inaendelea kudhibitisha kwamba kuna vitu yenye mimi naweza penda na yenye nyinyi mnaweza penda. Sasa kila mtu atapenda cha kwake. Sasa msinihukumu kwa kitu yenye sipendi. Lakini shida yenye alikuwa nayo, alikuwa anasema vitu mbaya juu ya chakula yenye bibi yake anapika. Ndio, unaona maji alafu lakini sipendi. Hiyo ya kama anasema ni tamu. Sasa utasema aje kitu yenye upendi ni tamu? Kumaanisha tu si tamu. Wewe unaweza kukupikia biscuit na gravy, unaweza pika nini, alafu uonje useme ni tamu, lakini sitaki. Unakuanga hivyo mara mingi na chakula ya wazungu, kuna vitu unaweza fanya. It's just the consistency though, because things can taste good but the consistency is bad, and I think that's what you don't like about it. Baba Jimmy, best food. Jubilee best food. Toka kwa hizi story sasa. Best food yako ni gani Jubilee? Sijui kama niko na best food. Unajua napenda chakula mingi. Ya hapa. Najua Kenya ulisema ugali. Chakula. Unajua shida iko mingi ni tamu. Unajua mimi napenda supu. Mingi tu. Supu mingi Jubilee. Yeah, anapenda supu ya nyanya. Tomato soup hiyo ndio anapenda. Hiyo sio favorite, lakini siku yako ya kuunda chakula ya kutengeneza chakula siwe mosi ndio unapika supu ya nyanya. Yeah, mostly. Yenyewe inapanga. Unajua hapa kwao au wako na list mama yake anapanga. So unajua msichana leo inaweza kuwa msichana fulani atapika sapa, mwingine atapika sapa ama mwingine hivyo yeye anaundanga watoto anawarenjia kazi. Mama kazi. So tukitoka kwa mambo ya chakula tukuje kwa weather. Weather kati ya different Kenya na hapa weather imekuwa aje? Mimi Jubilee. Like what's good? Swahili buj. Sasa Kenya na hapa US gani ndio ilikuwa mzuri? Gani ndio mzuri? Kenya weather ni mzuri. Niseme. Lakini hao walikuwa tulikuwa tunaishi mahali pazuri kama wako. Hapo matunda joto iko. Kwetu ilikuwa mzuri. Ilikuwa mzuri. So nakumbuka mwananchi kuna siku yote joto ilikuwa mingi. Huko matunda joto ni mingi paka nataka tu fan kulala usiku kweli saa zingine ni sumbua maji ni moto kila wakati. Maji ni moto unaweza kunywa tu na maji na katu joto haina shangwe. Na tena maji huko haijawahi test tu ni ile mzuri tamu. Ilikuwa tu au moja kutoka kwetu mpaka matunda. Na ni joto. Must be elevation difference too. Right, we were on a mountain. Ndio huko kwetu mwananchi tulikuwa kwa mlima. Huko ni kama iko sio ni Kakamega County tena. Sasa ni kama ni yani down penye choto iko. Lakini weather America ni lazima ikuwe hivi ndio ikuwe inakaa mzuri sana, iko green sana inakaa mzuri. Najua Kenya ilikuwa brown sana, ilikuwa mzuri. Kitu yenye hata mimi napenda hapa ukitembea. Unakumbuka wakati tulikuja hapa Mwanza kila kitu ni green. Sasa inakaa tu mahali wake tu matawa wanashika na vuruta moja na miti inabaki haina nguvu. Lakini sama itakaa mzuri tena. Unajua spring ikikuja miti itamea matawi tena. Hata saa imeshaanza. Right? I've seen leaves budding. Yeah, leaves budding. Imeanza sasa tunangoja matawi yaanze. Hata hapa imeanza kwanza hapa tukikuja hapa Komba ilikuwa green tu. Kwa green. Na nyinyi mlikuja kama mwanzo ya sama sasa ilikuwa kwa June mwanzo ya sama ilikuwa mzuri. Sasa weather una prefer wapi? Hapa ama Kenya? Kenya.
Kenya ilikuwa mzuri. Kenya weather ilikuwa mzuri. Najua ilikuwa mzuri miaka yote tu. Mimi hapa tu weather yenye imenisinya ni ile ya kukaa kwa nyumba. Ya baridi. Itakuwa ya baridi lakini ya joto uliwezana nayo vizuri kweli. Joto ilikuwa sawa. Siku ya kwanza ya mimi sipendi joto, sijui hata heri baridi. Lakini sipendi baridi. Lakini unajua kitu ya kushangaza, siku ya kushangaza ukipata shade kwa hiyo joto iko tu sawa. Tena kwenda swimming, unaweza cheza kwa maji. Ucheza kwa kuna joto ile yenye hata ukipata kivuli kweli bado. It's the humidity, not the heat. Unyevu kwa hewa. That's what he said. Lakini kweli swimming at least tunaweza swim. Yeah, unaweza enda kuswim. Inakaa kwa mzuri. In the lake. Alafu hapa napenda iko njia hapa kubwa. Unaweza tembea. Weather Kenya yeye inakuanga tu sawa. Sijui kama ni mbaya. Kama wakati wa jua ni jua. Kenya unajua tukienda kutembea, hata mimi sitembeangi rahisi kwa sababu nikitembea watu wengi wanaweza kunisumbua hata. Ama ajipake tu. Mzungu. Mud. What's the word for mud? Matope. Matope. Ajipake tu matope. Yeah. And they're just gonna think you're crazy, man. Yeah, probably. Unajua mimi sipendi kutembea kwa njia penye watu wako wengi nini. Hapo unajua hiyo ndio fanya kutembea hapa unatembea watu. Alafu njia yako unatembea ni kama kilomita ngapi moja ama? Wapi? Kama kilomita. Kwenda na kurudi ni maili 1.5. 1.5 miles. Because it's 3/4 of a mile. Alafu kitu kushangaza, huwezi pata watu kwa njia sana. Utapata tu labda gari moja nini. Labda gari moja. Hata juzi tulitembea na hata hatujaona hata moja. Gari wala mtu kwa barabara. Unajua hapa mashambani wanaweka tu njia watu nini lami. Sasa unatembea alafu kama wakati wenye weather iko. Sindia anaweza kimbia angukieko chini. She can do that anywhere. Yeah. She falls a lot. Swahili boo. Alafu nilipenda tu kuongea na mimi ni kama alafu napenda siku yenye nilikuja ilikuwa giza inashika late. Sasa tunaweza maliza sapa na wewe uteke walk. Cheza volleyball pia. Watu na volleyball. Giza inashika saa 3 ndio jua inapotea. Yeah. Sasa anyway, Jubilee anapenda ugali Kenya, anapenda weather ya Kenya hapa. Sounds like I don't like America. Hapa. Okay, there you go. Rafiki anapenda wa hapa. Alafu nini? Lakini unajua Kenya hatukuwa na marafiki, sasa afadhali hapa niko na rafiki. Alafu unajua kitu mzuri hapa. Unajua kila mtu ako busy na maisha yake mostly. Nani? Huku kwa majirani. Kwa majirani. Kila mtu anashughulika na maisha yake. Kuna kuchunguza zaidi maisha ya jirani yako. Huyu amefanya nini, hajakula, hajaoga. Kwa lani watu wanachunguza wakisikiliza majirani. Kenya kweli kama hujaoga. Ni kitu kama hajaoga. Wanafanya hivyo kweli? Watu wanaweza angalia maisha ya watu sana. Sisi tulikuwa na fans. Alafu unajua tena huko unaweza ona vituko mingi kwa njia, unaweza ona watu wakipita nini. Hapa niko tu mara watu wamefight mara. Lakini ukienda kwa city. Kwa city utaona vituko sasa. Na mimi sipendi. Sitaki kuona sasa, wacha mbabaki hapa. Mimi napenda huku hapa iko ndani. Hapa. Unajua vitu unasikia. Chagua kifungu kisuri ya video ya leo. Hata kama ni fupi tu. I do not know Zay. Uchi hataki kutoa verse. My brain is empty when I need it. Lazima tutupigie yako na verse nyingi. Hiyo ni story ya maisha yako. Niko empty wakati anahitaji. Do your own thing. Haya. So it's not that I need to do my GED. Hii ni Yakobo 3:1 kuendelea. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Hiyo ni verse ya 2. Na nitaruka hadi mstari wa 5 inasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo washavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Washa moto mfulizo wa maumbile, nao huashwa moto na Jehanamu.
Ulimi ni kitu hatari na inaendelea. So hii ni Yakobo 3, nimesoma moja na mstari wa kwanza na wa pili na nafikiri 5 na 6 inaendelea, lakini tutawachia hapo. I do not know professional Swahili. I didn't understand a word of that. Yeah, Swahili Bible is much more difficult. So, Mama Jimmy, tuko tunataka kumalizia ama kuna mambo la kuongezea kwa story zetu siku ya leo? Kuongeza nini? Sijui. Sisi tuko tu. Tunaishi, tuko alive. Tumekunywa coffee. Tumepiga mastori na shukuru sana Chupili kuwa na sisi siku ya leo. Mungu ambariki sana. Nashukuru sana kwa wote ambao wamewatch. Tunawapenda sana. Naomba msubscribe. Naomba mkonge kengele si wakati wataona hii watakuwa wamesha watch. Sasa naomba msubscribe, mkonge hiyo kengele wakati tunatoa video mpya. Napata notification. What if they skip ahead? Then that's shameful. They should watch it all. Sana, kitu tunawapenda sana. Bye.